Hivyo Brian ana mipango gani? Brian, unaenda wapi huko? Unaenda wapi? Atunaenda wapi? Naenda kwa Faith and Dati kuomba chumvi. Brian, uombe wasichana chumvi. Rudi uombe the salt of the world. Yaani huko chini uombe bado. Huko chini tena baba nyanduse yake. Naomba tu chumvi. Mimi ni chumvi tunataka kuomba alafu niende. Uwezi nunua chumvi? Uwezi nunua chumvi unaenda kuomba chumvi. Na vile chakula inaenda kuiva na sina chumvi. Chumvi kama utanunua sasa suruali ya ndani, kama uwezi nunua chumvi suruali utanunua kweli? Ushaishiwa na kondomu hata siku moja kweli? Kondomu kuniishia nayo. Inakuwa ngumu. Lakini chumvi inaisha bila wewe kujua. Yaani Brian, vijana wengine wakiomba loan kwa banku waanzishe biashara, wewe unakuja tu kuomba, unaomba tu chumvi uweke kwa gidheri ya 10. Sasa baba nyanduse, kuna shida kuomba chumvi kwa hiyo? Iko shida mingi. Brian, kama uwezi jipanga saa hii, uko na miaka ngapi? Uko na miaka ngapi Brian? 26. Brian 26, unajua 26 vijana wangapi wako na magari? Hao ni vijana wa mapanga, kuna cheki mimi. Eh, wako na magari. Kusema na mamangu wewe unajua. So wanywe panga alafu wakinywa panga wanakuwa na magari. Kiume leo ni watenge barabara wapitishe mavitu zao kena kuuza. Wewe bado tu unaomba tu lift kwa barabara. Sasa utaki niombe chumvi ama ni faith utaki ni muombe chumvi? Na kuna watu huko kanisa wanaomba Mungu ndio corona ishe tuache kuvaa mask. Mdomo yacha kuwa sehemu za siri, lakini wewe bado tu kutiwa hapa kitu naweza omba tu ni chumvi. Basi nimeacha kuomba, basi ya niende. Ende ukule hivyo, ukikula bila chumvi leo kesho utajua bei ya chumvi. Sasa baba, naenda kula aje bila? Si basi nisaidie chumvi wewe. Basi utakula na mdomo. Nisaidie chumvi. Tolea kitu mbele yangu Brian. Nisaidie tu chumvi baba. Ni kweli yako Brian, unajua nilikuwa naendea watu kwa kisiagi ndio nipate pesa yangu ya kunawa miguu. Ya kunua sabuni. Sasa unaona huko hakuna kesi yake baba nyanduse. Huku si ndio yalani. Nilikuwa napasulia watu kuni Brian. Ndio nipate pesa ya kunyoa. Before niachie shule class 3 Brian, nilikuwa nimenunua vitabu za class 8. Sawa baba nyanduse. Kijana ni kujipanga akiwa mdogo. Usipojipanga saa hii, si utajikata na hiyo panga. Sasa wewe ulijipanga, ulijipanga na love saa hizi wewe ni kiateka. Sinisaidie chumvi baba nyanduse. Baba nyanduse. Energy Radio.